uchangiaji wa damu. Daktari, shikilia, kwa sababu unaona unataka sana kuchangia swala hili, kwa sababu unamuona Willy Lusige yuko katika mojawapo ya maeneo ambayo yamekumbwa na vurugu hii leo, eneo la Matungu. Sasa hivi hesabu ya kura inaendelea, sijui kwa kiwango gani upigaji kura uliathiriwa na yale ambayo yalishuhudiwa hii leo. Lusige, nini ambacho kinaendelea sasa hivi maeneo hayo, na upigaji kura, watu waliojitokeza, ilikuwa jinsi ambavyo ilitarajiwa? Na kile kilichojiri ni kwamba tulikuwa tunatarajia wapiga kura wengi kuweza kujitokeza, lakini naweza nikasema labda ni asilimia baina ya 60 na labda 80 hivi, manake si kila mtu aliweza kufika katika kituo cha kupiga kura kwa sababu ya zile vurugu ambazo zilikuwa zimeshuhudiwa mwanzoni. Kukumbuka tulianza asubuhi na ile vurugu aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa kuweza kumpiga afisa wa IBC msimamizi wa kituo cha upigaji kura, na baadaye pia kukakuwa na visa vingine ambapo tuliona chama cha ANC kikiongozwa na seneta wa Kakamega Cleophas Malala wakiweza kuzua vurugu katika vituo mbalimbali ambavyo walidhani huenda ODM ilikuwa inatumia njama mbalimbali kuweza labda kuiba kura. Kwa hivyo hakuja kuwa na ule kujitolea kwa piga kura wengi, manake ukiangalia idadi kubwa ilikuwa ni kina mama na wazee, na wana hofu wanapoona machafuko kama yale yanaposhuhudiwa. Lakini Mungu amesaidia, manake mwisho wa siku shughuli imeendelea kama ilivyokuwa imeratibiwa, na wale walioweza kufika walipewa nafasi kuweza kuamua labda ni nani atakayekuwa na mrithi mbunge aliofariki mwaka jana mwezi Novemba tarehe 14 Justice Murunga, na kumekuwa na wagombea 15 kama jinsi unavyoona kwenye kiwambo chako. Licha kwamba shughuli ya kuweza kuzijumuisha zile kura haijaanza, lakini tunatarajia muda usiokuwa mrefu shughuli hiyo itaweza kung'oa nanga, na tutakuwa na uwezo wa kufahamu nani atakayeibuka mshindi. Kwenye kiwambo hicho unaweza ukaona kwamba vituo vya upigaji kura vilikuwa 116, waliotarajiwa kupiga kura ilikuwa 62,386, lakini bado hatujaweza kujua labda ni asilimia gani ya wapiga kura ambao waliweza kujitokeza, na tutakuwa tunajua tu wakati ambapo jumuishaji wa kura hizi utakuwa unafanyika. Kwa hivyo Zubeida, kama ulivyokuwa unagusia, machafuko yameweza kusababisha labda kule kujitolea kwa piga kura kukawa ni si kubwa, kwa sababu wengi waliokuwa wanatarajia kufika katika vituo hivyo walipokuwa naona labda kwenye runinga, kusikia kwenye redio ama kufahamu kwa njia zozote zile kwamba kuna machafuko, wengi walikuwa nasusia kujitokeza. Na pia ile masuala ya kuwepo kwa mambo kama vile ufisadi, mambo ya wizi wa kura, pia yaliweza kuwafanya wengi kuingiwa na wasiwasi na kusema hata watakapofika katika vituo hivyo na kupiga kura huenda isikuwe na maana yoyote, manake walikuwa naona huenda vyama ambavyo vilikuwa vinadaiwa vimeweza kuanzisha mchakato wa kuiba kura vimefanya hivyo. Kwa hivyo wengi walikuwa napuuzilia, lakini idadi ya kutosha iliweza kujitokeza. Zubeida, zana wakazi wa eneo hilo kwamba kuna idadi kubwa sana ya wale ambao ni wagombea waliojitokeza kuwania kiti hiki, na vile vile ule mvuto ambao umeambatanishwa na kura hii kutoka kwa vigogo wa kisiasa, wenyeji wanatafsiri vipi yale ambayo wameshuhudiwa katika kampeni hizi? Nini ambacho kimesababisha msukumo wa wagombea wengi kujitosa ulingoni, na vile vile ule msukumo ambao umetoka kwa vigogo wa siasa, wenyeji wanatafsiri vipi haya yote? Inaonekana ni kama ngoma baina ya kinara wa ANC Musalia Mudavadi, kinara wa ODM Raila Odinga na kinara wa UDA naibu wa rais William Ruto. Na mvuto mkubwa ulitokana na kwamba tumeona katika siku za hivi majuzi kinara wa ANC Musalia Mudavadi akimtafuta mwenzake kinara wa Ford Kenya Moses Masika Wetangula, na kuweza kuonyesha ile taswira kwamba watakuwa wanafanya kazi pamoja kwa minajili ya uchaguzi wa mwaka 2022. Na pia jamii ya eneo la magharibi imekuwa na ule msukumo na kupigwa msasa kuweza kuwa na umoja wa jamii hili, kuweza kutarajia kwamba huenda wakaweza kuibuka washindi katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2022. Kwa hivyo ile hatua ya kinara wa ANC na kinara wa Ford Kenya kukubaliana kwamba ANC haitokuwa na mgombea eneo la Kabuchai na Ford Kenya haitokuwa na mgombea katika eneo la Matungu, na wale wakashikana pamoja na kutafuta urafiki na vyama vingine kama vile chama cha Waipa cha Kalonzo Musyoka, chama cha KANU na cha Gideon Moi, na kuja pamoja na kufanya kampeni pamoja, ilifanya wakazi wengi wa eneo la Matungu na hata wa Kenya kutaka kujua kwa nini viongozi waje pamoja na kutengeneza mrengo kwa minajili ya uchaguzi mdogo kama huu. Kwa hivyo ile hisia ya kuweza kujaribu kuona kwamba viongozi wameweza kushikana kwa mara ya kwanza ndio imeleta msukumo mkubwa wa watu kutaka kujua ni nini kitakachojiri hapa. Kumbuka pia naibu wa rais amekuwa anafanya ziara za mara kwa mara katika eneo la magharibi, na akisema kwamba huenda hiyo njia imeweza kumletea wafuasi wengi. Kwa hivyo wengi wamekuwa wanataka kuona katika uchaguzi huu wa Matungu, katika uchaguzi
uchaguzi wa Kabuchai, naibu wa rais atapata kura ngapi? Je, zile ziara zake za eneo la magharibi zimezaa matunda ama hazijazaa matunda ama zimeambulia patupu? Na wale wapinzani wake ambao ni kina Musalia Mudavadi, je, wataweza kumshinda ama watashindwa? Kwa hivyo huo ubabe miongoni mwa wale ambao wanataka kuwa katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 ndio umefanya watu wengi katika eneo hili kutilia maanani uchaguzi huu, na pia ndio umefanya viongozi kutoka maeneo mengine kuelekeza macho yao hapa. Manake Musalia Mudavadi alisema ikiwa atashinda katika uchaguzi wa Matungu itakuwa mwanzo wa safari yake ya kuwa kiongozi ama rais mwaka 2022, na akishindwa, je, wale watakaomshinda kama ni ODM itakuwa imewapa